mtaa ilikuwa imenyamaza sana sai patrol. Hiyo kelele inatoka hapi? Oh, nafikiri ni wananyama anaishi huko. Hapana, hii ni ile labda ni ile mzee ugua wa simu pale. Hiyo ile ya kunywangi tao. Pale chini kwa tauti. Tuachane na yeye. Anaitwa nani in the mule? Eh, tuachane na huyo. Wewe sergeant, yeah. Eh, inakaa hapa kuna shida. Hebu tuende tukapose mtu huku. Yeye mtu anaweza kupa tu bure. Hebu tuende. Wewe hebu pungua. Nini endelea hapa? Wewe funje mlango hopio. Hebu fungua. Nini? Panya. Wewe kijana nini imefanyika? Afisa mwizi. Yeah. Ni panya alikuwa imekuja. Panya imeipa ukali yangu ya usiku sahi. Ya sasa wewe unataka kijana unacheza na si sasa panya tuweke pingu namna gani? Sasa na tujabeba pingu ya panya. Sasa idea chusi ilikocha ikapepa mboga. Leo imekucha imepepa ukali. Sasa kesho inaweza kucha ipepe sufuria yote. Hey, lakini tutakusaidia namna gani? Wewe sergeant, unajua panya za huku ni kama za huko kwetu. Huko nini? Huko sotik. Sinafaa tai. Mina kuambia atipaka inaiba hata chumvi. Wewe kichana na kachumbari. Usiku unasumbua visa wa polisi sai. Tungekuwa tunasaidia mtu mwingine huko. Popular ni kama ile ilikocha opiki sema to arrest bwana yake alikuwa anasema you stole my art. Tukusaidia tutakuitia KWS.